Songa achukue. Mimi hakuna kitu naweza kuongea juu ya tuli. Kuna kitu anasaidia naye wa Kenya hata moja. Hata kwa hiyo post. Mejua kwa hiyo post ya tuli. Watu walipigania hiyo kitu. Akina Tombo ndio waliform hiyo kitu. Masao Africans walikuwa wanafanya kazi kwa farms na hakuna pesa. Walikuwa wanalipwa pesa kidogo. Kwa time ya colonies, ndio hiyo kitu ilikuja. Hiyo kitu ilikuwa inasaidia wa Africans. Hiyo kitu ilikuwa inakuja inasaidia wa Kenya. Hiyo kitu inasaidia wafanye kazi kama mimi. Umeandikwa na kuna kitu Atuli anakusaidia nayo. Atuli alitafutia mtoto yake kazi. Alafu anasema kwa hili hakuna. Atuli hakuna kitu anajua kwa politics hata moja. Hata ukileta nini mada yake hapo usiwahi leta tena. Kuna vitu zingine tunafaa tu discuss hii Atuli. Atuli ni mtu atumpee microphone na mwambie Atuli, chambua siasa ya Kenya, kuna kitu ataongea. Nothing. Hakuna kitu anajua. Hali wanajua tu mimi nasangana watu sana. Mtu wako na pesa na wengine wanalia. Bei ya vitu siko juu. Hadi yeye anaona hata kufata kufa. Aje hiyo pesa yake. Nani alikuwa anajua Kibaki ataenda? Nani alikuwa anajua Moi ataenda? Ruta anang'ang'ana watoto wake, familia yake kwe kama ya Moi. Alafu wewe ulipigia Ruto kura. Kama utajaribu kupigia Ruto kura kama in 2027, utalaniwa tu. Na bado utateseka. Vile watu wanasamia hata naomba Raila Amolo Odinga support Kalonzo. Mr. Speaker, unifugive. I'm out of topic. Lakini wacha niongee. Hey. Mimi kijana mdogo, si lazima kila siku kwa media. Hadi tunaliu jumuiya Kenya. Mimi sikupigia Ruto. Wewe unaniangalia na macho yako mdomo ng'aa. Unatoa unimpigia Ruto na uongei. Sababu gani ukuje hapo umwambie Ruto nilikupigia kula nasikia vibaya? Sababu gani ukuje hapa? Na kwata kwa Biblia imeandikwa Mungu hakuna uwezo ya kuchange dhambi ya mtu. Hata kama ni white anaweza change, hata kama ni red anaweza change, kwa kama pamba ilikuwa white. Lakini mimi naomba baba wa mbinguni, kama una change, usichange Chebukati. Usiwahi change dhambi ya Chebukati. Na hii ndio mtu tukipatana hii mbinguni. Mbinguni ni amani peke yake, na kuomba tu. Lakini tukipatana Chebukati, hapo ngumu itatembea, kuna kitu kingine. Ngumu itatembea mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu itatembea. Uwezo na kila kitu ni ya Mungu, lakini hata nguvu ni yake. Maneno ni yake. Lakini hapo tutakosana na Chebukati mbaya sana. Saia amenyamaza ni kama mtu mgonjo. Amenyamaza. Hata tujui mahali yako. Alizaa kula pesa. Wa Kenya sasa hivi tunalia kila siku. Mtu anatoa comment kama ya mama yake. Wewe unasema sisi tumesoma ya kutosha. Na mimi sio mali kwa mgoni ni ya mtu. Kama ni ngumu rudi nyumbani analema. Wewe umekaa pale. Sasa hivi tunalia hapa. Mimi kama kidi songa songa mbele ya media. Najua ndiye fike coming 2027. Kura ya Ruto nitamekswa ni miaribu. Ni 100,000 na. Through media. Sasa kama vile tuko hapa watu wa bunge, tuseme tunaongea watu 20. Kila mtu atoe vote ya Ruto 100,000 na. Ruto ata lose vote ngapi kwa Jakaranda bunge la wananchi? Juu hapa kwa media nasema point. Inagusa mtu wa kuturukana, mtu wa kukambani, mtu wa Rift Valley. Na tukisanya zote, Ruto only 2027. Apparently spend. Acha baba mbinguni. Mungu hawezi kudanganya. Hajawahi danganya watu. Hajawahi danganya mtu. Juu atawezi kudanganywa hapo out of 75 million Kenya. Ati Mungu anapenda tu mtu mmoja, ati William Ruto. No. No. Ati mtu mmoja tu hivi ndio Mungu anapenda. Kama unazapata bibi anazaa na mtoto anakufa. Bibi anazaa na mtoto anakufa. Mtu anagongwa na gari, anakufa na hana dhambi. Hajafanya chochote. Na Ruto bado anatembea anarudi tu. Mungu anaangalia tu vile huyu jamaa anarudi. Aya anaangalia tu. Anaangalia kabisa. Na tunalia kila siku. Mimi sikukula pesa yake. Pastor. Pastor ulijua ulikula pesa ya Ruto. Rudishie Ruto pesa yake. Tumechoka. Number 2.
unapata kabla kwa ingi president alikuwa naenda church kila Sunday yako church kila church yako church saa hii aliacha naye. Mimi ninasema kama maisha ni ngumu inafaa tuingie kwa church. Inafaa tuende kwa church, tuongee na Mungu, tulize Mungu. Shida ni nini? Eh? Na sasa unapata kama church ni utaresika unaamba ngapi? Wamenyamaza. Wamenyamaza kuna pastor anaongea, wamenyamaza. Wamenyamaza. Hata Mungu amekasirika juu. Wa Kenya inalia. Hata Mungu sasa hivi nimelia Mungu. Unisaidie kitu ya kukula na kupea nafasi. Na usaidie kitu ya kukula. Anipe. Wewe pia unalia upewe kitu. Wewe pia unalia mpaka mtu alipigia tu kura analia. Unalia nini? Unalia mama yako. Eh? Alafu tena mimi ninashangaa best yangu. Nikimaliza, Mr. Speaker. Best yangu. Tulianza kupigania raia hapa. Mpaka akalia hao watu wataniua. Nani anaweza sikia hiyo sound kwa TikTok? Hata kwa YouTube. Wataniua. Huyu Ruto wataniua. Lewi yeye ndiye support Ruto. Ruto tosa. Ruto anafanya kazi Dennis. Dennis anafanya kazi wapi na wewe ukuje na nduri? Siku hizi anakuja mguu. Bei ya fuel iko juu. Wewe kuja karibu onekane kwa media. Kuja kuja kwa karibu. Huyu jamaa tulianza na yeye vizuri. Angalia media. Huyu jamaa kalia. Mr. Brown huyu utataniua. Ataniua Lewi. Anakupea pesa baba. Hata kiniangalia. Hakuna noma. Waluya wanakuanga hivyo, enda tu. Eh, wanakuanga hivyo. Most of them wanakuanga hivyo. Kuangalia hata matizi kuku, bwana sema. The late matizi kuku. The reason why matizi kuku alikogonesha hapa Kenya. Unajua alifanya nini early 90s? Alienda kwa moyo akakula. Mtu analipa pesa, alikula. Chakula. Ilifanya betroi watu wa, walikuwa naleta democracy. Mimi kinasema na wana sema. Mtu anafaa kwa kingpin ya waluya. Ni Uhuru Okanga Maloba. Okanga peke yake. Huyo ndiye mtu amesema. Unaona vile western wako wengi. Na vile wako na mobilizo yiko juu. Okanga peke yake ndiye amebeba hiyo watu wote. Huyo alisaa hepa. Mudavadi alihepa. Wetangula kaepa. Okanga amebaki peke yake peke yake. Okanga amebaki peke yake hivi. Kikwe njaa wekwe ndani. Akitoka nasema. Mimi niko na raia. Na Mungu atamjalia. Mimi niko na raia na raia wote wakitoka Migori kidi songa songa ni amebeba. Wakitoka Kisumu ni kimbi kimbi. Wakitoka Siaya ni umosu wanawa. Wakitoka Western msema. At least umegawa Nyanza. Sisi umegawa. Tumegawa. Lakini Nyanza Western ni Okanga. Unaangalia Okanga. Akuja hapa na tai moja na koti moja. Ati yesu ikuisa amechange. Utalaniwa. Pia ya mafuta itaenda juu. Chukua. Sawa.